So, mechi imekuwa ngumu ukiangalia ilikuwa ni sisi ilikuwa 50-50. Maana naona walikuwa wametukamia sana. Lakini by good luck tumepata hiyo 3 points na shukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, hiyo ni one area ambayo tumenote sana, tuna a lot of chances. So lazima tutaenda kwa msaini ni dirisha nafunguliwa, tutatafuta wachezaji wanaanza ku strike. Na okay, next game tutakuwa tunacheza na Ulinzi nadhani ni Nairobi. Yeah. Na hiyo mechi pia ni muhimu sana kwetu, maana kwa kuangalia sasa kwenye table hatupo vizuri vile. So lazima katika kila mechi tutapambana tupate 3 points. First of all, mimi nasema leo siko happy na officiating. Kivangu Maibozo amefanya poa. Kulingana na game leo, kwa hizo games zimepita leo wamefight hard sana. Na leo tulikuwa tumejituma na tulikuwa tumejitachukua kitu. Tulikuwa sure hata kama si point 3, tulikuwa sure point 1. Lakini about officiating leo sijafurahia kama coach. Kwa sababu first of all, a goal late me score. That was not an to me was not an offside. Hiyo ni ball tumemcreate, striker wangu amepiga ball, goal akapiga punch, striker wangu ametoka huko amekuja amepiga bao. Then referee katikati alikosha point katikati. Then lineman no waja communicate vizuri. Ma officiating pia na wa morale ya players. Watu kama pia tuna struggle. Umeona tumetoka kwa losing. Then tukuje to lose game kama unajua kuna ile unaweza lose fairly. Kama coach ukajokoli umelose fairly. To me bado naweza sema hata tuzi danganya, bado tuna struggle, hatuna fans, bado tuna struggle. Kwanza so far kwanza vile tuko chini hivi, the more tunakuja na game kama hiyo unapata tume fight players wamejitolea kama hiyo, then tunakuja bana tuna wanatulalia design kama hiyo na marefarijo inaua morale ya team.